toga be sangra ko ilale sama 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 sangra ko ilale takuwa nakupa burudani ya ngoma za jadi, ngoma za Kigiriama huku watamu. Na imani utakuja kupata uhondo zaidi na mzee ambaye ni wa Kigiriama bwana Chengo, ambaye tayari kesha jaja atakuwa kitueleza mawili matatu kuhusiana na pombe ya mnazi. Na watu hawezi kwenda pale kuchimbele kaburi bila pombe ya mnazi, yani tunaita ile kama harambe. Stream live Mitindo ya Kipwani on our KUTV Facebook page every Saturday 4 p.m.